things that we have done. And God, we just want you to know that we are grateful. We are grateful. We are grateful for walking with us, for being our God, for being the pillar that holds our lives together. We are grateful, everlasting Father. We love you. We honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Bishop Jane is in the house. Yeah, let's appreciate the woman of God. Let's appreciate the woman of God. Thank you so much, Bishop Jane, for coming. We are eagerly, eagerly waiting for you because we know that God has sent you for us with a package for each and every one of us. Let's have our seats. Nitaleta matangazo kwa dakika moja kwa sababu watumishi wa Mungu wako kwa nyumba na singetaka kuwaeka hata dakika moja. They are here and they are graced and they have something for us. This is our Wednesday deliverance service. Na wakaribisha sana. Asanteni sana kwa kukuja. Wenye walisikia mwito wa Bishop Jane na wakasikia about this service and they came. God bless you so much. Those who have been calling, asking for directions, God bless you. God grace you. And I know whatever you came for, you will not go back the same way you came, but God will minister to you in a mighty way. Bishop Jane is continuing the series of Breaking the Spirit of Limitation, Pale Kegosho FM, kila siku, hata leo jioni atakuwa hapo, at 4:45 to 5 p.m. Please tune in and listen. Tukiwa hapa Nairobi, ni 98.6, and God bless you so much. Jane Kengori is also on Facebook. Na ninajua on Monday we had a wonderful, wonderful time. Ni wangapi walituma ndoto zao? Kama ulituma ndoto yako na uko kwa ibada ya siku ya leo. Amen, amen. And I know they were answered. Thank you so much. Thank you so much. We really appreciate. So Bishop Jane is on Facebook and her Facebook page is Bishop Jane Kingori. Ukienda hapo, una like your page. The only way you are going to see whatever is going on is when you like that page of Bishop Jane Kingori. So please like that page and also subscribe to Bishop Jane Kingori's YouTube channel. Inaitwa tu Bishop Jane. Na Mungu atatubariki sana. On Sunday kuna wenye walichukua bahasha ya Kenya shilling. Kuna mwenye amerudi nayo leo. Shilingi ya Kenya. Shilingi ya Kenya kama uko nayo, kama umerudi nayo. Kama umerudi na shilingi ya Kenya. Amen. They will be tutajua ni wakati mgani zitakuwa zinachukuliwa na Mungu atatubariki sana. If you have not come with it today and you picked an envelope, we are still meeting here on Sunday and I know that we are going to be prayed for and your Kenya shilling will be received by the servant of God. We appreciate you for coming. Thank you so much. Thank you so much. We don't take you for granted. It is well with you. It is well with your life. I want to welcome Reverend Eric so that he can come and invite the servant of God. Let's appreciate the servant of God even as he comes on the altar. Amen. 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 Let's appreciate Reverend Lois. Come on, you can do better than that. Let us appreciate Reverend Lois. Amen. And amen and amen. God is good. God is good. And all the time. And that is his nature. We have our online people who are viewing. Let's welcome them with a shout of praise. Those who are watching us online, wherever they are, God bless you. Welcome to this service in the name of Jesus. We want to bring Bishop Jane, but I want us first to take our love offering. Bwana asifiwe. Let us take our love offering ili tuakishe moto wa madhabahu ili tulete mtumishi wa Bwana. Prepare your good offering so that we put on the fire of the altar very, very fast in the name of Jesus. Prepare your love offering. Prepare your love offering haraka. Ikiwa tayari, simama na miguu yako. Ikiwa tayari, simama na miguu yako in the name of Jesus. Nitajua iko tayari nikiona umesimama na miguu yako ili tuweze kuhakisha moto wa madhabahu katika jina la Yesu. Bible says in Leviticus chapter number 6 verse number 13. It says, "And the fire shall be ever burning upon the altar. It shall never go out." Bwana asifiwe. Ya kwamba moto utaishi ukiwaka katika madhabahu
usiwai zimwa usiku wala mchana. Na moto unaakishwa kwa madhabahu kupitia sadaka zetu. Inua sadaka yako juu, wale ambao wanatoa kupitia simu, those who are online, I think number watakewa pale for our love offering. Sema Bwana Yesu, kupitia sadaka hii ninajiunganisha na upako wa siku ya leo, na neema iliyo juu ya Bishop Jane, na nguvu zilizo katika madhabahu haya. Neno litakalonenwa, sadaka ifanyike wakili, initetee, iniunganishe na kile kitaachiliwa siku ya leo. Pokea sadaka yangu Bwana kama manukato mema mbele zako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kutoa sadaka. Amen and amen. Very fast tulete mahali hapa in the name of Jesus. Those who are giving by phone, the number is already on the screen. Tuarakisha very fast ushers waelekeze watu mahali hapa so that we may give our offerings very very fast in the name of Jesus. Ashas. Tusimame kwa migu yetu. Today we are loaded. Bwana asifiwe. Today we have Bishop Jane Kengori in the house. We have Reverend Karanja in the house. Welcome to our new sanctuary. Let's appreciate this wonderful man of God. Alikuja kule chini akatuambia maisha ni maneno. Bwana asifiwe. Na tumebarikiwa na hizo maneno ambazo ulinena kule chini. Mungu alitutoa Kayole mahali kwa vumbi, ametuleta Don Home, mahali kuko gated community. Praise the name of God. Nataka tupige shangwe, vigelegele, makofi tunapoleta Bishop Jane katika madhabahu. Tupatie praise ili Bishop aingie in the name of Jesus. Makofi, makofi, makofi. Yesu wa baraka, ah Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, eh Yesu wa baraka, yeye wa baraka, Yesu wa baraka, that woman. Amen. Asitorewe inje. Amen. Asitorewe inje, tunyoshe mikono kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba, tunamweka mikononi mwako. Ndio Bwana. You know the message she calls. Yes. Lord, we speak protection. Yes. We speak honor in the house. Yes, of Lord. God, in Jesus name we pray. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Atukuswe Bwana Yesu. Amen. Mumefurahi kuwa katika nyumba ya Bwana? Oh yes. Munafurahi kuwa corona sasa tunaipinga na maombi, tunakuja kumsifu Bwana. Amen. Mimi napenda kusifu sana. Na ninashukuru kwa kila mmoja ambaye amekusanyika mahali hapa. Hakika ninajua hakuna hata mmoja nimepigia simu, lakini mmesikia simu ya Roho Mtakatifu na mkatamani ndani ya moyo yenu kuja mahali hapa kukutana na Bwana na pia kushika
hiashia kegogo. Na praise be the name of God. Nasikia nimeheshimika sana kwa na mchungaji ambaye ninampenda kwa miaka mingi. Amekuwa wa baraka, amekuwa msaada katika huduma yetu, na kama zaisi amenitokesea tu hivyo nikajua hawezi kuja kama hajatumwa na Mungu. Kwa hivyo nitamuita hata kama sio dakika hii kaweze kumsalimia, hata na mimi pia nijue ametoka wapi juu sijamzoea akiwa hivyo. Na Mungu atatubariki. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Tupigie pia wenye, kuna watu wengi sana wako online. Akna Irene Ikumu wanasema we are waiting. Ririan Muthoni, Esther Handasa, wa Jogo Geshuru, all those kind of people. May God bless you and do you good, even for tuning and loving Grace Chapel TV. Tunaipenda sana na tunashukuru. Na leo ni siku jema ambayo Bwana ametenda. Thank you, Reverend Royce, Reverend Elik, and our producer, Mr. Mwangi, Ian, Moshero. God bless you. God bless you. All my PS, I love you so much for the good work that you have been doing. Gai Amora, dimena mwekewega. Moshero, do kireke todo deke gorosi to negeda. Ninene kienye, nanasikia ikitu ikuwa na kelele. Is it okay? Is it okay? It's very sharp. You should balance for me because mchungaji ni sauti. Na roho wa Mungu wakati hakuna sauti mzuri, hawezi akatembea. Kwa hivyo tafadhali try to balance for me so that I can be able to minister. Na ikiwezekana nasikia mkiwa bari, nataka tu mnikaribie. We keep social distance, weke mask, lakini karibia kidogo. Mchungaji anastakaga kusikia alufu ya watu wake. Mwadha ni ya rogosho. Yeah, just please karibieni ili tuweze kusikia neno la Bwana. Nimwambie nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa walio wageni, mala yako ni ya kwanza. Majina yangu naitwa Bishop Jane Kingori. Ninahudumu nikiwa nimeokoka na ninampenda Bwana. Na kila Wednesday tunakuaga na ibada. Na sana sana Mungu ameniita katika ibada za ukombozi, kwa sababu hapo ndio Bwana ameniitia. Na ninapofanya hivyo ninasikia hata bigu pia inafurahi. Sema amen. Amen. Chukua mikono yako mbele za Bwana as a sign of surrender. And I would want us to say this. We have a natural anthem in our church that says that I no longer belong to any generation whom God could visit the sins of their father. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Ili roho wa Bwana akaweze kushuka. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Yes. Tumekusanyika mahali hapa kwa ajili yako. Tumeinua mikono yetu mbele zako Bwana. Tukikuheshimu tukisema wastahili Mungu. Yes. Kupokea sifa na ushukani. Yes, Baba, tunajua mahali hapa tumesungukwa na maroho. Tumesungukwa na mataifa. Oh, yes. Tumesungukwa na kila aina. Yes, lakini Lord. Mungu tunataka kuleta chini. Yes. Kila ngome yote Baba yetu. Yes, Lord. Na Mungu wetu iliyo kinyume. Yes. Na ibada ya siku ya leo. Yes, Lord. Kila ngome ya uzito. Yes. Kila ngome ya mapepo. Yes. Kila ngome ya madhabahu. Yes. Kila madhabahu Baba yetu. Yes. Ambayo imejinua mahali hapa. Yes. Kinyume na madhabahu ya Mungu. Yes. Tunaiweka chini ya miguu hey, yetu. Mokji. Tunaiweka chini ya nyayo zetu. Baba, shukua utukufu. Yes. Shukua utukufu jioni ya leo. Unapohudumia mioyo ya watu wako. Unapo waokoa Bwana. Yes. As you deliver your people from today. Yes. We want to come against the spirit of confusion. Yes. Every satanic confusion. Yes. Any evil altars. Yes. Any evil allos. Yes. Fired against this altar. Yes. We destroy it today. Yes. We break it by fire. Yes. In the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Amen. I want to speak, or I want to minister about the spirit of limitation. I know in the Middle East, there are people ambao mlizaliwa as kings,
Lakini mahali sasa tumefika, kuna mambo unajaribu kufanya na unaona ni kama umefungwa mikono yako. Ibada ya siku ya leo kwa jina la Yesu, chochote kimejiinua kinyume na mapenzi ya Bwana, mikono yako inafanya kazi isiyo na faida, leo tunaenda kufuja kwa jina la Yesu. Kuna wale wamefungwa by birth, praise be the name of God. Mahali ulizaliwa kuna kifungo na kuna kiwango uliweke na shetani. Hata ukipata pesa hawezi enda ana hawezi pita, leo katika jina la Yesu. Oh, yes. Kupitia haya madhabahu, yes, na sauti ya nabii, yes, tunaenda kuondoa spirit of limitation, oh, yes, juu ya maisha yako, yes, whatever has been limiting you, tunaenda kuinenea na kuiondoa kwa jina la Yesu. Amen. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Chochote kimefunga anga yangu. Chochote kimefunga anga yangu. Chochote kimefunga anga yangu. Chochote kimefunga anga yangu. Nimeelekesha mikono yangu kwa madhabahu. Nimeelekeza mikono yangu kwa madhabahu. Makatarababo shandara, oh, yes, mama mayanda. Rimazeke, oh, makandarababo shandaya. Roposo koma kenda ra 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 ra. Any evil, evil visitation, yes, any evil imitation, yes, my God and my Father, upon my life, upon my finances, upon my family, upon my career, I take the power of the altar. I break it right now. I break it right now. I break the spirit of limitation. I destroy it by power. I decree and declare, my God, limitation is not my portion. In the name of Jesus. Jebe said, Nalikaro gaiwa dadi moko dadi ma na yame akaya kwa baba ome aramie na tome gwako gwaku gotole igodo liakwa na tome gwako gwaku gotole igodo liakwa Nalikaro gaiwa dadi moko dadi ma na yame akaya kwa baba ome aramie na tome gwako gwaku gotole igodo liakwa. Notume gwako gwaku gotole igodo liakwa. Inali korogaiwa dadi moko dadi ma inayo miaka yakwa baba ome aramie na tome gwako gwaku gotole igodo liakwa. Notume gwako gwaku gotole igodo liakwa. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kila kipimo, kila kipimo tuliopimiwa, tuliopimiwa kama familia, kama familia, na wenye wanatudharau, na wenye wanatudharau, wakapima maisha yetu, wakapima maisha, wakapima jamii yetu, wakapima jamii yetu, na wakachukua mchanga, na wakachukua mchanga, wakanena maneno, wakanena maneno ya kwamba hatutainuliwa, ya kwamba hatutafaulu, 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 fauru, hatutafaulu. Leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, nimekuja kwa madhabahu, nimekuja kwa madhabahu, kwa madhabahu itoe sauti, kwa madhabahu itoe sauti, ili nikaweze kufunguliwa, ili nikaweze kufunguliwa. In the name of Jesus. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu ya nyumbani kwetu, ya nyumbani kwetu, every altar of our village, every altar of our village, every altar of our village, every altar of our village that speak limitations, that speak limitations upon my life, upon my life, cast fire now, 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 fire on you in the name Jesus. Before wasting any time, I want to speak and I also want to minister unto your life the kind of limitations. Ndio sababu naonanga watu wengi, you have potential. You may be seated in the presence of God. When I was seeking God, and I keep on giving this testimony, my reverend, I come to realize that surely limitation is there.
kipimo. Bwana asifiwe. Kuna watu wanakupimanga tunaikawa vile wamesema. Kwa sababu mtu akuzaliwa arudi nyuma. Tulisaliwa tuendelee. Lakini ukiangalia grafi yako ni kama unarudi nyuma. But I thank God I've been teaching about dreams. Wakati wowote unaota ukirudi nyuma, ujue kabisa kabisa kuna madhabahu ya kwenu ambayo ilisema hata uende Nairobi, unless you break that yoke, utaishi ile maisha ya kuteseka, utaishi ile maisha ya kudharauliwa. Mimi pangu I've gone through that experience. Kwa sababu nilimtafuta Mungu mosharo na nikaona kama Mungu hakuji. Na nikaamua kuenda kufunga, kukula na kukunywa kumtafuta Mungu. Nikamwambia Mungu, nimekutafuta na kajo haupatikani. Si unakumbuka kuna wakati Ayubu alimtafuta Mungu na njia zote hakupatikana. Praise be the name of God. Hata wakati papa nikaenda nikawa very crazy. Na nilipoenda kreze nikaambia Mungu, sasa labda unioni nikiwa na manguo. Praise be the name of God. Unioni nikiwa na kitamba. Nimeingia hapa Bwana vile tu nilisaliwa. Praise be the name of God. Ili Mungu ukaniambie ni nini kilikula maisha yangu. Mwisho wako ndio mwanzo wako. Ambia mwenzako, mwisho wako ndio mwanzo wako. Mwisho waku. And let me tell you, kienye kimekuleta hapa, kienye kimekuwa kikikusungusha, after today's prayer, you'll find an answer in the name of Jesus Christ. Amen. Hauta piga mizito tena, hauta choka, hauta tupia Mungu mikono, kwa sababu he is going to give you the right direction. Amen. In the mighty name of Jesus Christ. And when I was praying, God appeared to me through the Spirit. Akaniambia, go back to your village. Praise be the name of God. Akanionyesha wakati nilisaliwa, nilitemewa mate. Hivi, kutemewa mate. Akaniambia huyo mama alikutemea mate. Aliweka spirit of limitation. Hawezi enda saidi ya watoto wake. Hawezi kuwa na nyota kubwa kuliko geshagi ya kwenu. So nikaulisa Mungu, what am I supposed to do? Akaniambia, call your mother. So when I preach about limitation, I do it with a passion because I was a candidate of limitation. Praise be the name of God. Usifikirie ni watu wote unakutana na wao wanakutakia mazuri. Lazima usimame imara na utasame nyota yako. Tangia nimezaliwa, we ulisaliwa wa kuprogress. Bona unaenda nyuma kwa sababu maybe somebody somewhere akaona nyota yako, akaitemea mate. Ukafikiria ni kukubariki, alikuwa na kukubariki. Lakini ni kukumaliza, alikumaliza. Katika jina la Yesu, kila mate ambayo umetemewa na shetani, ili maisha yako isiendelee, ninaiondoa na damu ya Yesu. Ninaondoa alama yote ya kinyumbani, mapepo zote, laana zote, jicho yote ili kuangalia. Ikakulani ikasema, hii biashara haitaendelea. As Jehovah riven through the anointing and the power of this altar, mtaendelea kwa jina la Yesu. Mtafaulu kwa jina la Yesu. Na niliparudi nyumbani, nilishukua tu simu hapo hapo Reverend. Nikapigia mama yangu, nikamuuliza uliponizaa, ulinipeleka wapi? Mama yangu akaniambia, hiyo ni kitu ngumu sana hiyo. Nikamwambia utakumbuka kaa chini. Kamwambia wekelea mikono yako kwa kishwa. Nikamwambia katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, pokea ufunuo wa mahali ulinipeleka. Oh, hallelujah. Kaniambia washa nikiri. Praise be the name of God. Kuna watu wataenda kukiri after hii ibada ni wapi walipeleka pesa zako. Amen. Ni wapi walikufanyia madhambi. Oh, yes. Katika jina la Yesu Kristo, I am not a candidate of limitation. Oh, yes. And every hand that is upon your life which is limiting you, as from today, inaondoka kwa jina la Yesu. Hey, utapaa kwa jina la Yesu. Amen. Utafungwa milango. Amen. Ambayo masomo haiwezi kukufungulia. Kwenye watu wenu hawakuenda, watakusindikisha airport. Ukienda biashara, ukienda huduma, ukiinuliwa na Bwana, na chochote kimezikwa kwa mchanga, iwe ni uchawi, iwe ni mapepo, iwe ni nini, leo katika jina la Yesu. Sio kesho. Asemaye kesho blevered ni muongo. Kamwambia wekelea mikono yako mama. Kawekelea. Akaniambia, nimekumbuka. Uliposaliwa
Nilikuwa nimeambiwa usipelekwe mahali. Lakini ukagojeka sana, ukabakisha tumifupa. Nikakupelekea kwa mama alikuwa anatengeneza watoto. Ukatemewa mate na ukapewa mafuta ya nguruwe. Wache nimwambie, wacha hivyo mnawekanga mifupa ya nguruwe. Mnajipaka, those are demonic ointment. Na neno la Bwana linasema, kusikuwe na Mungu mwingine kama mimi. Amen. Na kama kuna kitu Mungu anadharau, kujiwekea kamungu kakando. Ebu simama na miguu yako. Unaweza kuwa uliwekewa kamungu ya kando na mama yako na baba yako, lakini unajaribu, na kwa sababu hujatembelea ile kamungu, ukaharibu, ukatoe, utakuwa unasunguka kama kuku katika jina la Yesu Kristo. Yes. Tunapoenda kumalisha mwezi wa tano. Yes. Chochote kimefunga maisha yako. Yes. Chochote uliwekewa na baba yako. Yes. Chochote uliwekewa na mama yako. Mm. Chochote ulipewa na rafiki kama kinga. Yes. Kinga ni Yesu. Amen. Tunaenda kuiondoa. Yes. Tunaenda kuifunja. Oh, yes. Tunaenda kuilaani. Yes. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kila kinga. Kila kinga. Niliyokingwa. Niliyokingwa. Na baba yangu. Na baba yangu. Na mama yangu. Na mama yangu. Nisiharibiwe. Nisiharibiwe. Ikazuilia maisha yangu. Inazuilia kutokuendelea. Kutokuendelea. Katika jina la Yesu. Nimechukua damu ya Yesu. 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 Nitakase kwa jina la Yesu. Say every satanic ointment. Every satanic ointment. Kila mafuta ya shetani. Kila mafuta ya shetani. Ambayo nilijikinga. Ambayo nilijikinga. Ama nilikingwa nayo. Ama nilikingwa nayo. Ili maisha yangu isiendelee. Ili maisha yangu ninaiondoa. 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 Unajua kuna watu mnaniangalia tu hivi. Yes. Yes. Yes, Lord. Set your people free, Lord. We don't believe with any ointment of the devil. Wengine wanakupa shakatara babo shandaya. Dio hiyo watu wa Mungu wanafunguliwa. I set you free. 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 In the name of Jesus. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kila madhabahu. Kila madhabahu. Nilikanyanga. Nilikanyanga. Nikajipeleka. Nikajipeleka. Kutafuta msaada. Kutafuta msaada. Nikapata hakuna. Nikapata hakuna. Wakafunga pesa zangu. Wakafunga pesa zangu. Wakafunga nyota yangu. Wakafunga nyota yangu. Release me by fire. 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 By that, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kuna nguvu za Bwana zinatembea hapa. Amen. Lazima hiyo madhabahu ikuashirie. Amen. Ambia mwenzako lazima hiyo madhabahu ikuashirie. Lazima hiyo madhabahu ikuashirie. Ili vitu zako, nyota yako, biashara yako, matezo yote umetezeka kwa ajili ya yale madhabahu, iwe ni kupelekwa, iwe ni kujipeleka, iwe ni kujipata. I speak the fire of the Holy Ghost. I release the fire of God. I release the fire of God. I release the fire of God. I decree and declare you are not a candidate. You are not a candidate. You are not a candidate of evil altars and altars of limitation. In the name of Jesus. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kama kunaye mtu. Kama kunayo mtu. Alinitemea mate. Alinitemea mate. Unajua mate ni damu. Kwa sababu hata DNA nyingi sinafanyagwa na mate. Mbona ule mama aliponitemea mate? Mtoto alikuwa awe nabii, awe mtu wa Mungu. Maisha yangu ikarudi nyuma. It took the hand of God for me to be the way I am. Right now I'm not speaking to an ordinary person. I'm speaking to people who have a vision. I'm speaking to people who can become an altar to destroy every goddess in your family.
yako kama una shida na kama una shida ya huko na kama uko na ya huko tutakuombea kwa jina la Yesu. I want you people to be set free. Mungu akukuita hapa vile tu amekuita. This morning I've received a prophecy which has amazed me, man of God. But I'm going to humble myself before the eyes of God and to make sure our watu ambao wamenifuata. Hakika Bwana amewatendea na mumefunguliwa na kama uko na hiyo mifupa enda ukatupe kwa jina la Yesu. Kama uko na hiyo mafuta ya nguruwe enda ukatupe kwa jina la Yesu. Because you cannot serve two masters. In the name of Jesus. Inua sana. Inua, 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 inua. Inua, inua. Something is happening in spiritual realm. Oh, yes. There are some yokes which are being broken in the name of Jesus. Kuna vipimo ambazo Bwana watu walikupima nazo. Yes, Lord. Na siku ya leo kabla utoke mahali pale. Yes. Sunday I was here and I preached and I prophesied. And I have received like 30 testimonies of what the Lord has done in your life. Oh, yes. Inua mikono yako mbele za Bwana. Oh, mashika rama kandaya. Roma mama mama mazika tabazonda rama mama yanda. Kuna watu ulikosana na wao. Wakainua sauti juu ya masikio yako. Wakasema utapita hiki kiwango. Wakasema wataendelea kukufinyiria. Even as you go to sleep, unasikianga vitu zinakuangukia. Unasikianga mkono unakufinyiria. Baba yangu na Mungu wangu, I release an anointing upon your people now. I release an anointing upon their spirit. Sure word, my God. I speak unto the alive. Yeah, yote aliye mahali hapa Bwana. Na kuna sauti iliyo na nguvu, kuna maroho iliyo na mamlaka juu ya sauti yake. Kwa jina la Yesu. I want you to pull them down. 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 Every authority, every voice of the enemy, every voice of satanic, every voice of the family, if there is anything, my God, from my family which is visiting me in city, I pull them down, I pull them down, I pull them down, I pull them down, I decree and declare, my God, no voice of the enemy. Hakuna sauti ya shetan. Hakuna sauti ya familia. Hakuna sauti ya watu wa kwenu. Hakuna fubi ya geshagi ya kwenu. Itakufikia ukiwa hapa. Na leo na damu ya Yesu. I speak the blood of Jesus. I speak the blood of Jesus. I speak the blood of Jesus. I soak you today in the precious blood of the Lord. After the service, you are going to achieve that thing we said they will not achieve in the name of Jesus. Hallelujah. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Do this. Do this. Do this. I anoint your fingerprint. Oh, yes. I anoint your fingerprint. Oh, yes. I want to nullify. Yes. And also to destroy. Oh, yes. Every satanic full stop. Yes. Whatever the enemy has put full stop. Yes. Upon your life. Yes. I decree and declare. Oh, yes. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. And I cancel right now. Kila full stop ya shetani. Sema in the name of the Father. In the name of the Father. Of the Son. Of the Son. And of the Holy Spirit. And of the Holy Spirit. Wherever the enemy put a full stop. Wherever the enemy put a full stop. Tembea kwa biashara yako. Uone kuna mambo shetani alisimamisha kwa doa yako, kwa pesa yako, mahali popote. Madhabahu yote iliungana bamba. Ikasema full stop to my finances. Full stop to my life. Full stop to my health. Full stop to my career. In the name of Jesus, I decree and declare that the work of the enemy itamnyamazishwa leo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Aifuta furusta. Hey! Mungu wangu atakubariki. Mungu wangu. Hey! Mungu wangu atakubariki. Mungu wangu, hey, Mungu wangu atakubariki. Mungu wangu, Mungu wangu.
Mungu atakubariki. Mungu wangu. Walidhani utarudi geshagi. Walidhani. Walidhani utarudi geshagi. Walidhani. You may be seated in the presence of God. Amen. As I give two to three scriptures, then I invite the servant of God because he is present today. And it is not easy to have him in the house of God. I know it has taken the great and the prophecy from heaven to come and encourage the church. I'm talking about, do you know there are people who are used, please, this year, make sure there are some goals you have set. Am I talking to somebody? Oh, yes. Wasa kukaa today, ati ukikunywa breakfast, ukikula jioni, ukirara maisha imefika mwisho. Look for somebody who can challenge your life. Look, walk with somebody whom you can admire and say, surely, if this is what Bishop has done, I have desired to walk with that man. And kuwa mtu wa challenges. Mungu sio mtu wa watu today, Reverend. Kama Bishop alituacha huko sasa, the next 2 months ametupata huko. I release that anointing. Hey, I receive it. Mahali mtu alikuacha asikujage. Oh! Mwenye alikuwa ni kama hata ni kama kijiji ni yako na hata hauna kitu huko wewe. Hauna kitu. Desire to break that camp of the Amen. Enemy. Desire kuishi kwa nyumba yako hata wewe. Desire kukuranga vizuri. Desire kufaanga vizuri. Sio upewangwe mabaki kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Huu mwaka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sitakula mabaki. Sitakula mabaki. Sitafaa mabaki. Sitafaa mabaki. Nitafaa kienye ninataka. Na nitakula kienye ninataka. Hallelujah. The Bible says he meet and fulfill the desires of your heart. Amen. Ask your neighbor, una desire nini umwaka? What are you desiring? Hey, mwambie work on it. Ifanyie kazi. Ili walio kudharau. Walio kuwa wanakuona na dengu. Bwana asifiwe. Kuna mwalimu alikuwa ananidharau sana. Ananiambia wakaranja, utakuwa na dengu tangu lini. And I really wept and I prayed and I told God, duka naleke. Mwalimu wa shiaga kuwa, atonete diete na ilofi gatho adeko juere. Mwaza diarogo shu. Dathira na leswigiri ya mbere. Riakele dathira madhikoma. Mwaza diarogo shu. Odo shio hoya gangai. Na gai daka naleke adho shia kuiwoka madhikoma aku. Mema biashara. Mema kehiko. Mema mwere waku. Oh yes. Kuna kitu tunaongeanga na Reverend, tunasema, kama Yesu akuhudhuria mazishi ya Judas, wewe ni mtu wa kuzikagwa na maadui, wewe ni mtu wa kuobaga msaada kwa maadui zako, Mungu atakuinua, Mungu atakubariki, Mungu atakuondolea mateso, na kila roho ya kukataliwa, utainuliwa kwa jina la Yesu. Amen. Limitation by birth. Limitation by? Birth. Limitation by? Birth. There are those who are limited by birth, like me. But I fought for it. I break the yoke. Can you imagine? I used to dress my mommy's dress. Dekiraga nguo cia mami. Rui imagine ni nimuona mami nimukuhe. Mwatha ni arogosho. Si mnaonanga? Si hata mnasikianga prophecy nilikuja na kiatu yake. Ye anafaa namba 5 mimi namba 7. But by God grace ili nitoshea. Lakini kufika na lami miguu ilikuwa imefula kaatu kakataa. Mungu akaniambia nilikuwa nimekupatia kakupeleka wapi? Nairobi. Sasa from there jishughulikie. Nikafunja katika jina la Yesu. Ninafunja na ninakufujia kila kiwango umewekewa na shetani. Ninafunja kiwango ya pesa. Ninafunja kiwango ya marafiki. Ninafunja kwa jina la Yesu. Receive that grace. Receive that grace. Receive that anointing. Utakuwa unaandika sheki kwa jina la Yesu. Amen. Guoshi ya mami, wangapi wanajua mama yangu? Ni hivi, lakini si mnatoshana, hata ni mfupi kukuliko. Ni ula ke imagini. Ni ule ya goma ajekere ila limitation. Digi ya hotile kwegole na guo.
No heirwo mamie kirea kirea kirahuthira kanengera. No tondu ndari na ngai muinge ndamekira madatha karaga ngahana kindu kingi. Lakini we ni mekuondorea iyo kwa jina la Yesu. Amen. Ari kuheaga ni kwenda no ndari kuheaga on nduri heago iri andu mahuthira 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 ni kurimitwo ni ngoma. Urithiaga nduka ukagura. Amen. Urirathimaga andu na ndukauga ndirenda gucokerio. Amen. New do limitation ye gehera thini wa Reverend maudo manene no mekeke. Them that know they are God, oh, yes, will do great and exploit. Wonders and miracles shall follow them after this service. Oh, yes. Don't follow people. Oh, yes. Don't go for miracles. Yes. Don't go for wonders. But let the Spirit of God give you direction. Go to the altar. Amen. Ukafunguli. Ukafunguliwe. Limitation by birth. Many people. Or do I want to leverage to acknowledge those people? Like they make me great. I feel good. Thank you so much. Acknowledge them. Amen. We have Irene Ikumu. Yes. You're saying you are tuned from Doha, Qatar. Good afternoon, people of God. Say many good afternoon to her. Say many good afternoon. Amen. We have also Esther Hadassah Charles is watching. God bless you. Wangondu Gashuru is also watching. God bless you. Samuel Mwangi Joroge, our producer. God bless you. Alice Waigoro, God bless you. Moses Njane, I think you are abroad. God bless you. David Kago, God bless you. Mercy Karoki is watching. God bless you. And many, many others. God bless you. God do you good. Amen. Spirit of limitation. And I'm talking about limitation by birth. Jabez lived a life of limitation because his mother gave birth to him in pain and struggle. Ushaitaka kujua ulisali waki vipi? Ama ulisali waki makosa? Ulisali waku wana rape? Ulisali watu usaliwe? Jabez, when we read the word of God, the Bible tells us that some people today are living a life of limitation because they were born out of rape and were rejected by their parents and society. So you are very much limited. Juu hata hiyo roho inakuogereshaga, hata ukiwa mahali pazuri, inakuonyeshaga na pia it fights you. And I allow me to say this. Kwa sababu kuna kitu nataka kuongea sana sana. Rana ya mama mzazi, Leveret, inakushikaga hapo hapo. Lakini ya rana ya baba mzee, baba yako aki, like now, ninaweza kuwa ni mama yangu aliolewa akiwa miba yangu. Tutakaa sawa sana, lakini the day we obare my father, that same day, subrins wanasimamanga na wanaanza kusema, wewe haukuwa wetu. Sasa hiyo alala, unless you deal with it accordingly, utasava rejection watoto wa watoto na watoto na watoto. Na diyo mana nina msugumsia na muambia. As long as your mother is alive, your father is alive, don't allow your father, neither your mother, to go to the grave bila kuongea, na pia kuongea na watoto hawa wengine. Na kuambia ya kwamba, hata kama huyu alikujwa na yeye huko, nimemzaa vyenye wanazaangu, mbona asifiwe. Because so many people, Reverend, are going through struggle by birth. Unapata maisha yako. What have I done long? I've been serving God. I've been standing still. Lakini, mahali ulisaliwa, ulikataliwa. Lakini haujui. Na haukuweza hata wewe kujifujia raana za kukataliwa kwa sababu ya vile ulizaliwa. Am I talking? Oh yes. Are you getting something? Yes. Limitation by birth. Na haikuzuiriangi, you can gather the whole world. But the moment your mother bow itainuka, it will be a history. Itakuwa inaambiwa ile nyumba ilikuwa ya frani. Ile gari ilikuwa ya frani. Wale watoto kwa nini? Kwa sababu yale madhabahu yako na nguvu ya kukukataa, ya kukukana, kwa sababu hata wewe mwenyewe haujawahi. Do you know we are also supposed to rededicate ourselves afresh? Am I talking to somebody? Oh, yes. Ile tu ulidedekiwa hapa na tumaji na kamsaraba, that one is not enough for you. You have to look for your life.
Uangalia history ya maisha yako. Useme something somewhere. It is wrong. And what I'm supposed to do is to rededicate myself afresh. Because when you read in the book of Matthew, I think 17, whereby mtu alipanda. Naye muofu shetani, akakuja akapanda magugu usiku. Praise be the name of God. Amen. Ulipandwa kwa wema. Lakini inaweza kuwa kuna magugu shetani alipanda kwako. That's why I keep on telling people, keep on rededicating yourself now and then. Kusiwe kuna magugu shetani alipanda juu ya maisha yako. Amen. Am I talking? Oh yes. Why are you looking me at? Oh, you are meditating. You are taking line. You are thinking of your life. Ninatangaza chochote kisikupandwa na Mungu juu ya maisha yako. Kinazuiria milango yako ukienda. Na nikwambia ukitaka kujua that you have limitation. Watu wenye wanapenda boro sana. Kadege na mpira, kadege. Wakati tu unaweka goal unaamuka. Unajua kuna kitu sijamalizana nayo after ibada kwa jina la Yesu. Amen. Chochote kilikusidikisha katika mji. Oh, yes. Kikasema hata uende na usiende. Wewe ni wetu tumekufunja kwa jina la Yesu. Tutakifunja in the name of Jesus Christ. Amen. What have I said? Limitation by birth. Limitation by birth. Mm. And I say there are those who are born out of rape and were rejected by their parents and society. They were born out of wedlock and they were considered to be unplanned babies. Huyu mtoto sikuwa nimempangia. Wewe kama hukuwa umepangiwa na mama na baba. Ujue mama na baba walifanya kazi yako. Sasa wewe jipange kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kama sikuwa nimepangiwa. Kama sikuwa nimepangiwa. Kama sikuwa nimepangiwa. Kama sikuwa nimepangiwa. Na ikawezekana nikawa uhai. Na ikawezekana nikawa uhai. I'm going to rededicate myself. I'm going to rededicate myself. In the name of Jesus. There are those who are born out of convenience. They were born out of desperation, like Ishmael. Jabez suffered limitation. He had to cry so hard to God to be delivered from the life of pain and misery. Jabez had a seed of honor in him. But despite the fact that he carried greatness, he was limited and despised. Can I reach there? All of you, you know the history of Jabez. Mother gave Jabez out of pain. So there was no day he blessed the son until the son came back to his senses. In the book of Maudo Mama Tukomatene 4:9-10. Narere, kwali mudu wetago Jabez, waheto agiteo, gukira adu aria age amushi wao. Nina amu heire leto aleu, todo amushi alire naruo. Lunene mono, norere, Jabesi ya kehoya Ngai wa Israeli, atere dago thaitha Ngai, o dathime, na ohe bũrũri mũnene, ukala nagia nanie, uikara nagia nanie, na ũngitagĩre, ndũkanone ũndũ ona ũrĩkũ, ũngĩnjiguithia ruo, nake Mwathani akĩmũcokeria mahoya make, akĩmũhe kĩrĩa ahoete. Praise be the name of God. Amen. Gai ake muhe kiria ekite atia njoe ni ruo ruriko ri naruo muthenya wa umuthi ndiwe washothereria kuria umete kiria giatomira ume kuona uke Nairobi. You had a vision, you had a purpose, but the place of your birth has been fighting you. I decree and declare my God and my Father. Oh, yes. As Lord you reven every place of birth. Oh, yes. Every altars of our village. Yes. Which keep on fighting us, dear Father. Yes, Lord. Lord, I speak the blood of Jesus. Blood of upon Jesus. Your people, my God. Yes. I disconnect them. Yes. From the spirit, from the place of their birth. Yes. And I dedicate them, dear Father. Mm. To this city. Yes. Whereby God. They will be fruitful. Amen. And after this service, Father. Yes, as I have had so many testimonies. Mm. People have been healed cancer. Yes. Those who have been barren, my God, yes, have received testimonies upon testimonies. Yes. I release those testimonies to in your people. In the name of them Jesus. Them that have doubt, my God, yes. I give them a lift of faith. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Oh, yes. You not come out the way you came. Yes. You are coming out
see the solution. Mm. In Jesus' name I pray. Amen. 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 And because today I have so many appointments, I don't want to go further than that. I want to invite our dear and loving Leveret so that he can also take her 15 to 10 minutes so that now from there, I'll be having one-on-one as I promised, because I feel it is good to listen to you and also to pray for you and to give you direction, and God will bless you. Stand on your feet as we welcome the man of God. Hallelujah. To come and say hi to you. And I know he is a man of full of words. We love you so very much, our Leveret. I feel honored to invite you to a new altar. We've been praying with you. You've been prophesying to my life. And this far the Lord has brought us. We give God all the glory. So please, amen, have liberty to minister to the people of God. Amen. Inua mikono yako juu. Pigia Bishop makofi mazuri. Ah, hiyo si mazuri. Wa Kenya naji. Pigia Yesu makofi mazuri tu. Mazuri. Guza watu wawili, mwambie maisha ni maneno. Mwambie maisha ni maneno. Hivyo tu. Mugote, najua hapa shida ya wa Kenya, corona iko Kenya nyingi. Mugote, mtu mwambie maisha. Si mwambie, sasa bakoseni kuniangalia, mwambie maisha. Ni nini? Maneno mazuri, maisha mazuri. Maneno mabaya, maisha mabaya. Bishop, I'm so grateful, I'm so humbled. Unajua nimepotea sana. Sana. Niliwaacha huko, sijui hata sikumbuki. Rodibari. Huko. Na huko nilihubiri sana. Amen. Na niliacha nimeongea vitu vya hatari. Useme amen. Amen. Na nikapotea ghafla. Sikuonekana. Lakini nashukuru Mungu nimeonekana kwa jengo mpya. Useme amen. Amen. Na mimi sijawahi kanyaga madhabahu nikiwa nimevaa jeans na sport shoes. Sijawahi. Kwa maisha yangu nimehubiri miaka 33. Tangu 1987 mpaka leo. Leo, it's a new dawn. Jamani siuseme ime. Maana sikuwa nakuja kanisani. Hapana. Nilikuwa nakuja tu kwa kuleta ujumbe kwa bishop. Na nikimaliza nijiende zangu. Siuseme ime. Maana nimeshuka na ninaelekea kwetu nyumbani. Maana nimetoka mbali. Siuseme ime. Lakini alikuna siku alinitafuta akaniambia kuna kanisa mpya. Nikaambia Mungu huko nilikuwa. Nilikuwa nje ya Zambia. Akiniambia habari ya kanisa yenu. Yes. Kaniambia Reverend kuna kanisa mpya huko. Na utakuja. Nikamwambia Bishop, I am willing but I'm very far away. Lakini kwa siku ile nitaanguka Kenya, siku ile nitakadhalisha tu miguu Nairobi hivi. Pali pa kwanza kupitia ni hapa. Si useme amen. So nimeagusha miguu leo na nimekuja. Unajua? Nimekuja kuona. By the way, nimekuja kuona. Maana hakuna mtu amenitumia hata kwa WhatsApp hii picha. Hakuna. Sasa hata Bishop nilishangaa, alienda wapi kwa WhatsApp? Maana simuonagi siku hizi. Nikawa na maswali. But I'm so humbled. Si useme amen. Amen. Kaa chini. Kaa kwa kiti, si chini. Wa Kenya mnapenda chini. Mimi ni Mtanzania, mimi naishi Moshi. Si useme amen. Na Bishop leo ulipokea unabii kutoka Tanzania. Unajua hiyo ndio kitu imenishangaza sana. Na nimeisikia. Unajua umeiweka on nikaisikia. Na ameambiwa mambo magumu tu. Jamani siuseme amen. Na mimi nikamwambia tulikuwa na hii ni kwa gari. Nikamwambia Bishop, hivyo umesikia ni kitu moja. Ya kutendea kazi ni kitu namba mbili. Maana shida si kule kusikia. Shida ni kutendea kazi ulicho sikia. Jamani Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anaweza ongea. Na wewe ukikataa unaweza sikia Mungu ameongea. Na usipofanyisha kazi. Bishop umeongea maneno ya limitation. Amen. Limitation, yes. Ni mimi niliongea Zambia maneno ya limitation. Mm-hmm. The power of limitation. Yes. Mwanadamu ana limitation saba chini ya jua. Amen. Sikilize. Yes. Seven limitation. Kile kinafungaga mtu, mimi sikujua utaongea hiyo maneno ya limitation. Hata wakati umeongea hapo nikakumbuka haraka. Limitation number one is by birth. Limitation number two, it's by word. Limitation number three, it's by spirit. Limitation number four is by ground. Limitation number five is by inheritance. Hiyo yote ni limitation. Sasa leo mumeanziwa moja. Aki na Bishop umeanza panyewe.
Maana hata kwa notebook yangu ile nimeandika sikuja naye. Nimeandika seven kind of limitation. Amen. Na nyinyi wote kuna mtu amebeba moja. Inua mikono sema nimekataa. Sema mama. Inua sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimekataa limitation ya kuzaliwa. Nimekataa limitation ya inheritance. Ndio unakuta mtu anapokea shamba inamfunga. Yes. Unakuta gari inamfunga. Dio. Unapewa pesa unafilisika. Yes. Maana inatakwa limitation by inheritance. Amen. Inua mikono sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Every limitation by inheritance. Every limitation by inheritance is under my feet. By fire, by force, by thunder. Pokea neema ushinde katika jina la Yesu. By fire, by force, by thunder. Limitation number three. It is limitation by what we call words, maneno. Yes. Unawekewa maneno ati utasoma na utafaulu. Utaenda na utarudi. Na ukirudi utarudi maskini. Sema limitation by words. Sema limitation by words. I bring you down in the name of the Lord. Sema limitation ya maneno. Kuanzia leo. Katika jina la Yesu. Rudi mahali ulitoka. In the name of Jesus. Limitation number five. Unajua hivi tu iko very broad. Na mimi sikujua bishop unahubiri hiyo kitu. Hata nimeshtuka. Wakati umeongea maneno ya limitation. Yes. Nikiwa Zambia, 2 months ago nilikuwa Zambia. Nimekaa Zambia sana kule. Nilikuwa nimeitwa huko. Useme amen. Amen. Na ile unabii imekuja kwa bishop nime confirm kitu. God. Kumbe Mungu anajua. Useme amen. God. Amen. Mimi nilipokuwa kule niliambiaga nilikuwa ninaomba wakati bishop aliniambia afungue kanisa. Kaambia Mungu afungue kanisa. Naonekanage kwa hiyo kanisa limited time. Amen. Yaani fungua hii yanga endage anarudi. Jamani siuseme amen. Na bishop unaenda, waambie hii watu unaenda. Hata nimekanza. Waambie hivi. Kuna mwimbaji mmoja aliba huko Kenya. Yes. Hiyo mwimbaji wa Kenya, si ni wa kule kwetu Tanzania, wa huko Kenya. Munitumiage vizuri sanye niko. Maana kesho munasaniko. Na si ati nakufa, hapana. Ninaweza potea. Nikujage siku moja. Limitation number 5. Nimesema by birth. Limitation by words, limitation by spirit. Inua mikono yako juu, sema limitation by spirit. Limitation by spirit. Unajua Biblia sema katika siku ya kuzaliwa kwako. That is Ezekiel chapter 16. Siku ile ulizaliwa, hakuna roho ilikuhurumia. Ndio. Inua mikono juu, sema limitation by spirit. Limitation by spirit. Wewe wacha madharau, inua vizuri. Sema limitation by spirit. Limitations by spirit. Kuanzia leo. Anzia leo. Hamtanigandamiza. Sema limitation by spirit. Limitation. Unajua kuna watu wanakuangaliaga hivi wanakutumia roho. Lakini leo hiyo bishop atawafundisha. Limitation by spirit. Niko number 6. Limitation. Umefika hapo eh? Nimesema bishop amesema limitation by birth. Mimi nimeongea by what? By ground, by spirit, by inheritance. Hiyo imefika ngapi? Simuhesabu. Hiyo mbili nitaongea siku ile nitakuja. Siuseme amen. Amen. Hiyo mbili nimeacha reserved. Maana sio lazima niwaambie kila kitu. Lakini ninawapenda. Sasa jipigieni makofi mko na kanisa mzuri. Aki. Bishop kanisa iko na turaso. Kanisa iko na turaso. Yeah, iko na turaso. Aje tu aso si pesa kidogo. Amen. Wacha niwaambie kitu moja. Hivyo Mungu aliinua kanisa kutoka kule. Kuna mtu Mungu anasainua akikubali. Yaani akikubali, usiseme amen. Amen. Mama Bishop I'm so humble. Ndio kuna kitu nimefurahi. Leo ndio nimefurahi kuliko siku zote. Hata nikikataa kuhubiri leo niende nyumbani. Ndaenda kwa mama yangu kama nimefurahi. Umefurahi. Yaani kuna stand up nilifunganisha harusi siku ya corona. Ndio nilifunganisha hiyo harusi. Hakukua bold the way she is bold here. My friend. Hata nimeshtuka. Yaani nimeshinda nimekaa hapo nikajua. Huyu ni yule mmoja nilifunganisha harusi siku ya corona huyu. To Jesus. Yaani anaongea ni kana kwamba si alikuwa siku hiyo. Karama ya the limitation has gone. Hujua
nyinyi hamumjui, mimi nilimjua. Yes. Pastor, mimi nilifunganisha pastor, mimi nilifunganisha ndoa ya hii watu wawili. Yeah. Na ilikuwa siku ya nini? Ya corona. Ya corona ile yes. Ya kwanza. Na nikafunganisha tukiwa watu wachache sana. Yes. Na bishop aliniambia nifunganisha kama tumefunga milango. Yes. Na nilikuwa nimetoka Tanzania nikakuja nikafunganisha hiyo harusi. Amen. Nilifunganisha harusi kama ya mwizi. Na leo nimefurahi. Jamani siuseme amen. Amen. Inua mikono yako juu sema Mungu. Tunairudia. Inua kila mtu ainue mikono hivi. Sema Mungu. Wapendwa, kile kitu nitaachilia kwa hii kanisa leo, itaweza toa mtu hapa iweke kwa ndege. I receive. Maana mimi natembeaga na ndege. Siuseme amen. Amen. Hata sasa nimeshuka kutoka kwa ndege. Sikuwa napanga kuhubiri. Kabisa, it's not in my diary. No. True. No. Hata siku sana kuja kanisa. I was in my nilikuwa kwa waraza guraji pe mwenyewe maisha ni mafupi. Jamani siuseme amen. Nika inua mikono. I want to take a point home. Inua mikono juu sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Every limitation. Inayozuia nyota yangu. Inayozuia ndoto yangu. Kuonekana. Leo na sio kesho. Iachilie nyota yangu ionekane. Pokea neema nyota yako ionekane. Pokea neema sura yako ionekane. Mko wazuri. Chini mkiwekewa limitation. Unakaa maisha magumu. Unakaa maisha ya machozi. Unakaa maisha Mungu anakuinua. Unajua sisi ambao tumezoea kuhubiri dunia Corona ilipokuja tulijua ni limitation. Ni ukweli. Na tulijua tu ni limitation. Na tukupigana na corona kama wewe. Mimi nilipigana na corona kama limitation. Na ilivunjika na nikaenda. Jamani siuseme amen. Amen. Wakati tu ndege ilifunguliwa hivi, mimi ndiye nilikuwa wa pili kuingia ndege. Nikauza unaenda akasema naenda Zambia. Naenda kuhubiri. Umeitwa na nani? Nikatoa barua my friend. Wakati watu wa airport waliona barua, haikuwa barua ya kanisa. Ilikuwa barua ya state. Amen. Nimeitwa na state. Yaani na rais anaitwa Lungu. Kaniambia kuja uombe huku. Kuna rafiki yako hapa minister. Ulimuombea kwa kanisa fulani. Unamkumbuka? Sema ndio. Sema ndio amenipea hii namba na wewe. Kuja. Kama Mungu aliniinua anaweza kukuinua wewe. Kama Mungu alinisaidia anaweza kukusaidia. Yule Mungu aliwatoa Kayole. Amen. Huko inaitwa nini? Kayole. Kayole Masimba. Huko. Huyo Mungu abariki mtu. Na shida si kubarikiwa. Wacha sasa nisome Biblia. Power of coming out of limitation. Number one. You cannot come out of limitation without an altar. So useme amen. Amen. Hawezi toka kwa limitation kama hauna madhabahu. Na madhabahu haiwezi kuweko kama hakuna kuhani. Na kuhani hawezi kuweko kama hakuna Mungu. Jamani siuseme amen. Amen. So number one, if you want to come out of limitation, you must have an altar. Goza mtu mwambie uwe na madhabahu. Mwambie kabisa, mwambie point number one. Kama unataka limitation ikuache, lazima uwe na madhabahu. Siuseme amen. Amen. Watu wengi wana limitation lakini hawana madhabahu. Watu wengi wana limitation lakini hawana kuhani. Jamani Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa Bwana Yesu asifiwe sana. The power out of limitation, number one, you must have an altar. Number two, you must have a priest. Maana nguvu ya limitation inaondolewa na kuhani. Si useme amen. Deuteronomy, wewe nisomea hapo pastor. Nisomea hapo. Ah, pastor nimefurahi sana. Mke wako ni mzuri. I say, huyu ni yule mstari uliowa siku ile kule. I say nimekwambia amekushinda mara kilomita 7. Sasa sijui alikuachia wapi. Hiyo ndio swali. Na nitauliza bishop baadaye, bishop. Huyu mstari aliachia pastor wapi? Maana mafuta iko kwa huyu mstari ni kubwa kuliko ya pastor. Hadi hiyo nimeshaga. Hoja nimeionea hapa. Yaani huyu mama ana mafuta mingi kuliko bwana yake. Amen. Sasa hapa kuna kazi. Mzee, tia bidii. I say, tia bidii mtu wa Mungu. Tia bidii my friend. Amen. Hoja mimi nimekwambia nimeona. Na sionagi miss my friend. I don't see miss. No, not at all. Not at all. Inasemaje? Deuteronomy. Hapo pale mimi nasomaga, unajua pale nasomaga 17 verse 8. Hapo ndasomaga. Usikie vile Biblia inasema. Bishop,
Hawa watu wamekuja na umewaita. Wacha niwafundishe leo kitu ya kuwatoa kwenye limitation. Maana si wengine tu kuzaliwa vizuri kuliko wewe. Bishop historia yake anatuambia na hiyo huyu shuhuda mimi naipenda sana. Viato ya mama yako. Hiyo nitaihubiri tu mahali. Ninaigojea iive tu. Amen. Na nitasemaga tu kuna mtu alivaa viato ya mama yake, lakini sitasema jina. Amen. Sitasema jina. Haya, soma inasemaje? Ikawa imezuka. Ikiwa, pastor, usome Kiswahili. Unajua tatizo ya Wakenya, Kiswahili ni shida. Sasa soma Kiswahili. Ikiwa. Ikiwa limezuka. Ikiwa limezuka. Neno lililo zito. Neno lililo zito. Kukupita wewe. Kwa jeni, kanisa mnasikia hiyo maandiko? Sikila mtu aandike, kila mtu aandike. Hata kama una karatasi yomba jirani. Maana hiyo ndio inafanyaga ulie. Hiyo ndio inafanyaga ukose kufanikiwa. Neno lililo zito kukupita wewe. Katika maamuzi. Kati ya damu na damu. Sasa usikie limitation sasa. Unasikia limitation? Between blood and blood. Between pre and pre. Matters of controversy. Kiingereza inasema hivyo. Mambo yanashindaniwa kwako. Soma, endelea pastor. Kati ya damu na damu. Kati ya damu na damu. Na kati ya dawa na dawa. Kati ya dawa na dawa. Na kati ya pigo na pigo. Kati ya pigo na pigo. Nayo yashindaniwa katika mlango. Katika malango yako. Ndipo nawe uondoke. Ndipo nawe uinuke uondoke. Ukwe uende mahali. Pastor, Kiswahili ndio inakulemea tu. Ukwae uende mahali atakapochagua Bwana Mungu wako. Amen. Mstari unaofuata underline in your Bible. That's a very powerful scripture. Ni kuonesha the power of coming out of limitation. Limitations are there. Mentioning them are good. But do we remain there? We no. need a solution out of the limitation. Ni kweli uliambiwa ukuje uone askofu. Na kwa sababu umekuja, what next? That's hiyo mstari wa 9 ndio inajibu. Inasema, uende mahali atakapopachagua Bwana, maana yake ni kwa madhabahu. Mahali Bwana alichagua ni madhabahu. Uende kwa madhabahu, mstari wa 9. Uende makuhani wa Lawi. Tamani siuseme amen. Sikiliza. Shida itakuwa umekuja mpaka kwa madhabahu. Lakini haukuenda kuona kuhani. So you will go back with your limitation. Maandiko yanasema utakapofika mahali alipochagua Bwana Mungu wako, mstari wa 9, uende kuhani. Sasa that is personal. Mtu mmoja aseme amen. Amen. That is personal. Uchukue sasa limitation yako, upelekee kuhani. Umwambiaje? Soma. Uende makuhani wa Lawi. Uende kuhani Mlawi na muamuzi atakayekuwako. Na muamuzi atakayekuweko siku hiyo. Uwaulize. Bas, gusa mtu mwambie enda uulize. Mwambie enda uulize. Mwambie hukuzaliwa uteseke. Si mwambie hukuzaliwa uteseke. Enda uulize. Si mwambie mgoge. Mgoge hivi, mgoge kama mgoa pasta. Mgoge tu, mgoge. Mgoge tu, mgoge tu, usiwe na shida. Si wewe mama gonga nyosha mkono. Mkono nyosha mgonge hivi. Si mgonge asikie uchungu. Mgongo acha kama utaki kugonga acha nikugonga. Unajua kule Tanzania mimi nagongaga washirika na sina shida. Biblia inasema ukimaliza kujua limitation uende kwa kuhani. Uende umuulize. Jamani siuseme amen. Wewe bishop wakuje kwako. Yes. Mtu mmoja kwa moja. Jamii na jamii. Siuseme amen. Amen. Ukuje na mume wako na watoto wako na mbuzi zako na kondoo zako na paka zako. Ulize Mungu, kuhani tumekuja. Tuliambiwa mambo yakiwa mazito tukuje kwako. Mstari unafuata hapo inasema mumuulize. Amen. Uliza watu wawili mwaka hii umeenda kwa pastor kuuliza. Ulize. Sumuulize. Shida ya Wakenya ni kiburi. Wewe uliza aliye karibu na umeenda kwa pastor kuuliza. Maana Biblia inasema enda muulize. Alafu aendelea hapo mchungaji. Inasemaje? Nao waulize. Naye muende mkamuulize. Nao watakuonyesha. Nao watakuonyesha. Hukumu ya maamuzi. Bas, useme amen. We are here to show you the way out of limitation. The only problem ni kama utakataa kuja. Hana alikuwa mama mzuri. Alipenda Mungu. Lakini alikuwa tasa. Jamani si mtu waje aseme amen. Limitation ya kutokufaulu katika maisha. Lakini alikuwa mzoea wa kwenda nyumba ya Mungu. Alikuwa mzoea wa kuomba. Lakini hakuenda kwa kuhani.
Siku ile alifunguka macho akaenda, limitation ikaondoka. Amen. Kuna watu hapa mtaenda nyumbani na furaha zenu. Amen. Haijalishi imewakalia kiasi gani. Point is here. Go and see the woman of God or the man of God. Endelea hapo chini. Mstari wa 10. Inasemaje? Nawe fanya sawa sawa. Nawe fanya sawa sawa. Na hukumu atakayokuonyesha. Sasa ndio shida iko. Watu wengi watu wakiambiwa, kwa mfano huyu kijana yuko anachukua kamera. Huyu kijana huyu mnamuona hapa. Huyu anachukua kamera. Wenye watu wa kamera mumuone sasa, wacheni wache mimi niwaeleze. Haiko hapa kijana anachukua kamera. Bwana anaweza mwambia saa hii umekuja kwa madhabahu. Bwana kuhani amekuona. Alafu kuhani akuangalie akwambie, kijana, Bwana amesema hiyo kichwa uende unyoe upara yote na nywele sionekane hata moja. Sasa yeye aanze mabishi. Aanze kusema kwa nini ninyoe kichwa upara. Wacha nitumie mama. Mama ndio mzuri. Acha niangalie mama gani amekuja na nywele ya bei kali hapa. Acha niangalie huko laini yakuna. Na hata laini hiyo watakuja naye Jumapili. Na laini hii ndio ninajaribu huko kwanza ndio kubaya zaidi. Sasa imagine Mungu akwambie, mama kiongozi simama, kuja hapa mama kiongozi. Njoo hapa. Sasa huyu mama, hii ni nywele yake. Huyu mama, huyu anaitwa mama kiongo. Huyu mama kiongozi imagine. Sasa umekuja kwa kuhani ndio yule. Akwambie Mungu ameniambia, shida yako si shetani. Shida yako si mume wako. Na hata si mahali unakaa. Shida iko kwa hii nywele. Enda unyoe yote, sasa ukute nywele kipara iko msuri kuliko uso. Sasa hapo ndio ishi. Na hiyo ndio sasa wewe utatoka hapo uanze kuona shetani. Waze kuona shidwe. Waze kuona ni pesa gapi tangu kwa msichana paka leo umelea nywele. Waze kufikiria. Ya, Mungu nasasema nywele yende. Ishu ni moja. Kuhani akisema kwenda nyoa, hapana muuliza swali. Muulize makasi iko wapi. Jamani siseme ibe. Alafu unyoe. Ukimaliza kuja umwambie sasa nimeshamaliza kunyoa. What next? Shida ya kukosa baraka na shida ya watu wengi wana matatizo ni kile wanaambiwa na kuhani, wanakataa kufanya. Inua mikono yako juu. Inua. Leo mtaambiwa maneno. Kuna watu hapa bishop ameniambia kuna watu waiko na appointment. Amen. Na kuna mambo atawaambia. Suseme amen. Amen. Ili limitation iende. Ili gari inunuliwe. Ili biashara ifaulu. Amen. There must be a word spoken. Oh, hallelujah. The condition is one. Do what he will tell you. Amen. Inua mikono sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Wa Kenya inua mikono vizuri. Inua mikono. Bwana akinigusa na sakakaa huko kwenye mpaka sande. Na asiponigusa. Sijasema mpige makofi. Nimesema Bwana akifanya nini? Akikugusa. Hajanigusa bado. Sasa mnashangilia. Na ni hajanigusa bado. Tutoke hapo. Akuguze. Sasa shida, inua mikono sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho ya kiburi na majivuno. Roho ya kiburi na majivuno. Ya kunizuia kusikia kuhani. Ya kunizuia kusikia kuhani. Ikufe kuanzia saa hii. Kufe kuanzia leo. Ili kile nitaambiwa. Hata kama ni ngumu. Hata kama ni nifanye. Nifanye. Limitation niachilie. Pokea hiyo neema kwa anga yako katika jina la Yesu. Pokea tu hiyo neema. Yaani limitation. Ramaganda rabaza. Haiwezi toka mpaka kuhani ya decree. Kwa jina la Yesu. Sikiliza Luka, huko Luka, wenda Luka. Mwache kuniambia nimesoma Old Testament. Unajua shida ya Wakristo wanajua Bible kuliko mhubiri. Old Testament inasema uende kwa kuhani. Umenielewa paka hapo pastor eh? Na pastor nimesema uongeza mafuta eh? Maana huyu mama ile speed anaenda naye. Kesho atakutabiria, atakwambia raka ya talama gai. Pastor, Bwana anasema, utasema gai. Tuachie hapo. Sawa. Tuko Luka sasa. Tuko wapi? Luke chapter 5. Twende. Msikie. Power of limitation. Haiondolewi na maombi. Haiondolewi na kufunga kwingi. Haiondolewi na kulala kesha. Inaondolewa na kuona kuhani aongee vipi. Aseme hii nywele ndakata. Wewe ndakata. Na usikate nusu moja hapo. Itamea igiri. Si Samson ilimea. Tuko Luka 5. Are you there, pastor? Yes. Katika Luka 5:12. Kuna maneno ataka to drive. Bishop, leo ni siku yako ya kuona hii watu. Nitawaona. Bwana ananiambia. Amen. Uwaambie. Amen. Kile wanastahili
kuambiwa. Kufanya. Amen. Ili limitation ifanye nini? Iishe. Itoke. If you pray for them, limitation will remain. Mm. But if you command them and they obey, they will eat the good of the land. Luke chapter 5. Verse 12. Luka 5, 12, Biblia inasema limitation. Ninaongea the power of coming out of limitation. Yes, Lord. Sasa unajua leo sikuwa mbele kitamba yangu. Unajua na kwaga naye kwa sababu sikuwa nakuja kuhubiri. Sasa leo unisamee tu. Lakini kule America nilienda siku moja nilihubiri na jeans tu. Na huko wanapokea. Tena huko wako wazuri. Wakivaa suti wanakuambia pastor, no, relax. Enjoy yourself. Amen. Lakini Kenya lazima pastor avae suti. Na ni sawa. Hapo ndio mulifika. Twende. Ikawa alipokuwa katika moja ya miji yao. Tazama limitation. Bishop, sikiza limitation. Kuna mtu alikuwa limited na ukoma. Endelea. It's true. Soma. Ikawa alipokuwa katika mmoja wapo wa miji ile. Tazama. Palikuwa na mtu amejaa ukoma. Ndio hapo sasa. Alipomuona Yesu. Endelea. Yesu alianguka kifudifudi. Alianguka kifudifudi. Akamuomba akisema. Akisemaje? Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. That was a limitation. Huyo mtu alikuwa limited. Oh yes. Hangeenda kwa watu. Ukitaka. Hangekaa na ndugu zake. Dio. He was a casted one out. Amen. Alikuwa ametemwa. Mm. Kuna wengine hapa. Amen. Maisha yenu yuko kama huyo mtu. Yes, na mnaliaga kila siku. Ngoja. Bwana nihurumie. Bwana nisaidie. Sikiliza the Bible. Akamwona Yesu akamwambia, ukitaka waweza nitakasa. Yes, endelea hapo chini. 13. 13. Naye akaunyosha mkono wake. Akamguza akisema. Nataka. God is willing to help you. Amen. And each one of you, God is willing. Hallelujah. Kanisa, God is willing. Thank you. Guza mtu aliye karibu nawe kwa mbali, vimwambie God is willing. God is willing. Simuguze, unajua shida yenu ni kutokusikia. Muguze, mwambie God is willing. Mungu, God is willing to make somebody rich. God is willing to make you prosper. Yes. God is willing to change your story. Amen. God is willing to change your life. Amen. He is always there willing. Yes. But the condition is here. Hapo chini ndio condition iko. Soma. Na mara ukoma wake ukamuondoka. Akamguza ukoma ukaondoka. Endelea mstari unaofuata. Akamtakaza. Akamkataza. Akamkataza, si kumtakasa. Akamkataza. Akamkataza. Amen. Akamwambiaje? Usimwambie mtu. Usiongee na watu. Oh yes. Ila ngoja. Shida yenu ni kwenda kuongea na watu. Guza mtu ambaye usiongee na watu. Kile utaambiwa nyamaza. Mwambie kile utaambiwa. Mwambie kile utaambiwa na kuhadi. That is yours for the taking. Why, don't go discuss it. Mm. Don't go ask a question about it. Mm. It is you, the prophet and the altar. Mm. Shida wa Kristo ni moja. Sasa hizi nikiambia huyu aende alete aende afunje account, anataka kwenda ku discuss na mwingine. Aulise, kufunja account ni mzuri? Nani alikwambia? Si yule alikuwa anatoa opinion, ni Mungu alitoa opinion. So obey God, you come out of your limitation. Akamkataza, endelea. Asimwambie mtu. Ila. Nenda ukajionyeshe kwa kuhani. Basi guza mtu mwambie kuhani is the solution of your limitation. Hivyo tu. Mwambie. Si mwambie hata ukifunga. Mwambie hata ufunge juu ya miti. Eh? Wajua nyinyi wengine ni maexpert hapa ya kufunga. Mimi sifungagi sana. Mimi niliwacha kufunga sana. Mimi nikifunga sana ni siku tatu. Tatu. Na nikipitisha ya ine lazima Mungu anijibu. Nimuulise tunagombania nini. Maana nikiwa kijana nilifunga siku 40. Nikapelekwa polisi, nikaambiwa attempt murder. Huko Menengai Creator Nakuru. Maana nilikonda na nilikuwa natafuta Mungu, lakini najuaga kwa nini leo niko na nguvu. Hilo siku 40 zinaongea leo. Si useme amen. Amen. Inua mikono yako mwambie Bwana Yesu. Nisaidie niende kwa kuhani. Solution ya out of limitation. Ni kuenda uone kuhani. So useme amen. Amen. Na ukifika kwa kuhani, atakuambia kile utakana kufanya. Yesu anaambia huyo mtu, nitakuponya. Lakini enda kwa kuhani. Jamani, si useme amen. Amen. Simama kwa miguu yako. Simama juu. I'm very serious about this. Guys, I'm very serious about this. The power of ya kufanya utoke kwa limitation. Ni uende uone kuhani. So useme amen. Amen. Guza mtu mwambie enda uone kuhani. Hivyo tu.
Sasa shida ya Kenya ndio hiyo. Wewe guza tu. Guza, mguze, guza, ukiguza guo. Corona hakuna kwa guo. Wewe mguze nguo, mwambie nenda uone kuhani. Mama mguze, guza yule vizuri. Unamuogopa. Shida yenu ni kwamba hamtaki kuona kuhani. Na kuhani ndiye amepewa mandate. Hiyo somo ni ndefu, sitaki kwenda ndani. Hiyo somo ni ndefu. Elisha na Elia. Elisha alikuwa na limitation. Elia akawa ndio suluhisho. Alipofika akamwambia, Elisha, Mungu anakuita kwa huduma kubwa, lakini ng'ombe zako ndio limitation. Chinja hizi ng'ombe upate nguvu ya kutawanya maji. Jamani si useme amen. Ah, it was not easy. Wewe unafikiria ng'ombe zichinjwe na si kwa moja? It was the power of limitation. Breaking the power of limitation, you need a priest. So seme amen. Niweni mikono juu. Dakika zangu 15 zimeisha. Yaani hapo ningeenda ndani kidogo, lakini swali yangu ni hii. How many people are ready to be delivered? Unajua wakati mwingine kwanza nisiongee neno bishop. Nijusi, unajua kuna siku nganga aliongea huku mkamkasirikia sana. Nganga wa neno. Nyinyi watu nakuhubiri Mungu wasame. Alisemaje? Nyinyi watu matuta nyinyi. Matuta. Mulikuja watu wakainua mkono. Matuta is biblical word. Matuta is biblical word. Matuta means ulikuwa kavu nikakunyeshia mvua. Hallelujah. Do you want me to prove it? Niwasome. Mtaka nisome ndio mjue. Fungua hapo wasome. Matuta nyinyi. Hata mimi nimewaita matuta. Susome. Psalm 65 verse 10. Watu wanyojui Biblia wanashinda sana. Wanainukia mhubiri. Na mhubiri anasoma tu Biblia. Soma inasemaje? Susome. Pastor amecheka. Susome. Pastor matuta soma. Yake. Matuta yake. Ya wajaza maji. Matuta means a dry land. Mulipokuja mulikuwa mumekaukiwa. Mulikuja na matuta hapa. Nikanyonyesha maji. Sasa mnanitukana shidwe nyinyi matuta. That's the Bible. Waambie iko wapi? Unajua wanataka kuandika. Hao watu wajui Bible. Unajua my friend, you cannot joke with them. Waambie ukisikia mhubiri ameongea kitu, kabla hujamhukumu, go do study. Mimi nilikuwa Tanzania nikasikia matuta. Nikaona watu kwa mitandao wamewaka moto. Nikaandikia nganga message, ni rafiki yangu. Kaambia nganga, don't you worry. Nikamuza nganga, bishop, unajua hiyo neno matuta iko pia. Kaniambia sijui, lakini nilisema. Nikamwambia acha nikuambie iko wapi. Nilipomtumia akatumia sadaka, akaniambia reverend Karaji, Mungu akubariki. My friend, you have delivered me. Kumbe niliongea Bible. Susome pastor, soma hapo. Aya, Psalm 65:10 inasema, inasemaje? Matuta yake wayajaza maji. Wapasawazisha palipoinuka. Ngoja jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nguza mtu aliyemwambia hata ulikuwa matuta kabla hujaokoka. Ulikuwa umekauka sana. Je, bishop, hao watu walikuwa matuta kabla hujakuja kwako. Ni ile tu hawajui iko wapi kwa Bible. Sasa ukiambia nini matuta, wacheni kisirani. Mama Chared, mama kiongozi, wewe ulikuwa matuta. Ulikuwa umekauka, maisha ilikuwa imeshikana hivi. Ukakutana na mtu wa Mungu akanyeshea matuta maji. Akanyeshea matuta ikaisha. Ukaanza kukua. So shida iko wapi? Mungu tusamehe. Simuombe msamaha, maana nyinyi ndio mlisema nganga ametukanana. Inueni mikono sema, Bwana Yesu, kwa hiyo neno naomba msamaha, na hasira yako isije juu yangu kwa yale niliongea. Jipigie makofi, maana hiyo rehema imeshuka. Unajua bishop, hapa watu waache mchezo. Hawa ni matuta. Wakati mama ameshtuka sana kazi shule sana. Sasa huyu jamaa naye. Hadi huyu jamaa kumbe anajua Biblia na nguvu yake ndio. Maana msipoenda kwa kuhani, limitation itawafuata. Inueni mikono. Bishop, hao watu mimi kama ningeulizwa leo, uone kila mtu hapa.
kama nigeulizwa ndio yani utenge tu muda uone kila mtu dakika mbili mbili ndio na umpatie command ngumu sana ndio wengine waambie waende wauze mashamba ndio waende waendelee kuteseka na limitation maana Mungu hutuma neno lake kuwaponya watu kuna kitu Mungu ameona inawazuia lakini leo Mungu ametuma hili neno ili liwaokoe si useme amen inua mikono kwanza sema katika jina la Yesu semeni na nguvu kidogo unajua hii kanisa ni kubwa sasa sauti yenu inaendelezewa huko eh sema katika jina la Yesu katika jina la Yesu every spirit of limitation every spirit of limitation bishop naomba usimame hapa niwaambie hawa watu neno kukuhusu unajua watu wakujui wanaona katumbe unajua wewe siku zote unakaa na wao wanakuzoea sikizeni na mimi nawaambia na hii nawaambia without fear of contradiction Mungu si unajua mimi ni mtumishi mimi si I don't want to say that mimi ni mtumishi wa Mungu mimi ni mtumishi najijua I know myself so I don't need to say niwaje niwaambie mafuta yenye iko hapa isipokuinua leo kesho utaitafuta kwa gharama kubwa hii mafuta isipokuinua leo isipokuinua ile siku uko hapa utaitafuta kwa gharama kubwa so nataka kusema nini wakati wote uko na kuhani ndani ya madhabahu make use of the chance found make use of the opportunity kiingereza tunasema maximize the opportunity kwa nini bishop kuna siku utatamani kuwekelea mtu mkono na utaweza nilienda kanisa moja Nigeria iko na watu sitting capacity nilihubiria watu 30,000 wamekaa nikashindwa taombea nani niache nani nikawaambia siku ile huyu mtu alikuwa na nyinyi watu 20 mlimdharau ulikataa kukuja sasa hizi unataka kuja yeye ndiye hana muda maximize the opportunity sasa hizi anaweza fikiwa mufikie sasa hizi anaweza uleza muuliza swali enda umuulize siku hiyo ikifika wewe uta you'll flourish unatawala wengine wakingengana wewe unapasua useme amen kanisa wote niwaambie hivi mlivyo hama kule bishop naye anahama kwenye anga na ataenda mbali na mtamkua atawaachia tu reverend hapa kanisa mwambie reverend wewe ni program leo niko Zambia kesho niko Nigeria kesho kutwa niko America niko London nikuje nini reverend anasema kuja hata kesho namwambia my friend you are sorry 3 months mbele what will you do nendeni mkatolewe limitation muingie kwa anga pamoja na yeye. Useme amen. Mtu huinuka na wale nasikia mama mchoko si Mungu amekubariki. Mimi kwa leo nimefurahi. Yaani nimefikiria mambo mengi sana wakati huko unaongoza pale. Tena unaongea Kiingereza mzuri kuliko ya wazungu. Yaani hapo ndio kuna neema. Amen. Unajua ni kwa nini Mungu amekuinua? Acha nikwambie. Acha nikwambie leo kila mtu akisikia. Mungu anakuinua maana huyu anaenda juu zaidi. Amen. So, lazima acha uzao wake hapa. Hallelujah. Ramamashika. Ndio unaona Mungu anakuinua. Maana wakati tu utakoma tu. Thank you so much. Na huyu anaingia. Sharama katarabushika. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you. Haujui ni kwa nini umeinuliwa. Asante. Unafikiria tu ni neema iko. Hakuna cha neema. Amen. Mungu anataka kuinua mwingine aende anga. Hallelujah. Lazima ainue. Thank you Lord. Sulaimani lazima ainuliwe. Amen. Maana Daudi anaondoka. Hallelujah. Sulaimani lazima ainue mtoto wake. Jesus. Maana naye anaondoka. Si useme amen. Thank you Jesus. Sasa niwabariki. Asante Yesu. Hata sitawaitisha hata shilingi 10 leo. Amen. Maana sikupanga kuja kuhubiria. Amen. Lakini nimekuja kusema maneno haya bishop. Thank you man of God. Uone kila mtu hapa. Amen. Now we will. Na umpatie ne? Neno. Ya kufanya si ya kuomba. Amen. Waambie limitation is there. Yes. By birth, by ground, by inheritance. Amen. By spirit it is there. Amen. But for this limitation to go. Amen. Go and come with this sacrifice. We remove the limitation. Amen. It is going to happen. Amen. Amen. Inua vizuri. Hadi mimi naongoja muinue. Mpaka hapa nasikia mmetosheka. Mimi najua niko rohoni. Baba katika jina la Yesu. Amen.
Leo ni siku ya limitation kuondolewa. Yes. Hii somo bishop ameipeleka siku kadhaa. Ndio. Na bado ataiendeza katika mitandao. Yes. Leo ninaomba kila moja chini ya sauti hii. Ndio. Yes. Wamuone awaambie kile wanastahili kufanya. Yes, Lord. Bwana kuna watu hapo watakao kuwa Japan. Yes. Kuna watu watakao kuwa Dubai. Kuna watu watakao kuwa China. Na wanatembea Nairobi. Wanateseka maana kuna limitation iliwekwa juu yao. Kuna watu watakao kuwa na manyumba. Kuna watu watakao kuwa na maisha mazuri. Lakini waliwekewa limitation. Kuna watu watoto wao wangekuwa matajiri lakini leo ni maskini. Yes. Kwa sababu ya spirit of limitations. Baba ninaomba kama venye Yesu uliambia yule mtu uliponya nenda ujionyeshe kwa kuhani. Sasa Mungu umeinua kuhani wa nyumba. Umeinua mtumishi wako Bishop Jane. Na hii madhabahu umempatia. Kila mmoja atakayekuja kumuona leo limitation must leave. Limitation must be broken. Limitation must be scattered. Limitation must be sent away. Yes. Back to the sender. In the name of Jesus. Baba ni asante. Asante Yesu. Bariki hawa watu. Ndio Yesu. Kwa sababu kuanzia leo spirit of limitation haiondolewagu na kufunga. Amen. Kufunga ni mzuri. Yes. Bwana haiondolewagu na maombi mengi. Dio. Maombi ni mazuri. Dio. Lakini kuhani akisimama. Yes. Kwa Hana limitation iliondoka. Yes. Kwa Elisha limitation iliondoka. Kwa Lazaro kaburi iliachilia. Yes, Lord. Maana kuna mtu alisimama anaitwa kuhani akaondoa royal limitation. Mungu kumbe kaburi is not limited kutuachilia. Amen. Kuhani akisimama. Amen. Mungu nimebariki kanisa. Asante Yesu. Nimebariki hawa watu. Asante Yesu. Kwa jina la Yesu piga makofi na useme amen. Amen. Ah, piga vizuri. Amen. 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 Asante. Maana sikuwa nimepanga kuhubiri. Useme amen. Amen. Ni ile imenikuta tu by the way na Bishop Mungu akubariki. I'm so happy. Asante. God bless you. Nataka kutoa sadaka. Thank you. Nitoe sadaka hii madhabahu. Amen. Nimesema kubali kanyaga madhabahu bila kutoa sadaka. Thank you man of God. Nataka kuweka elfu yangu mbili ya hii madhabahu. God bless you. God bless you. I don't take it light. Amen. Useme amen. Amen. Useme amen. Amen. Na nikitoa yangu 2000 nataka watu wakuje waiongeze. Thank you. Ili madhabahu iendelee kuwaka. Amen. Kuna neno pastor alituambia leo na nimebariki sana. Moto wa madhabahu. Moto wa madhabahu. Mimi hapa nipatie namba. Sijui namba na bishop nipatie namba yako. 072. Acha nifungue. Mimi nataka kuweka sadaka yangu. Asante. Thank you. Do you have PAL number? Tuko na ile namba ya madhabahu. Sawa sawa. Isemeni. Amen. Asante. Yangu ikishafika. Send money au ni PayPal? Send money. Send money. Haya sema namba. 07. Kwa tena pole pole fast. 07 46 Evet. God bless you and bring me the sprinkler. Thank you. Treasure, God bless you, Anne. God bless you so much. God bless you. God bless you. God bless you so much. God bless you. Go and make money. May God of this altar answer you by fire, by thunder, in the name of Jesus. I release the blessings of God. May God bless you. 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 God bless you, my daughter. God bless you, Pastor. Bless you, Pastor. God bless you. God bless you too.
God bless you. God bless you, ma'am. God bless you. God bless you. Pastor Mary bless you. Reverend Elik bless you. Producer Mwagi bless you. Bless you. Bless you. Bless you, Pastor Teresa. Bless you. Cameraman Ian. God bless you. God bless you all. Thank you. God bless you, Leverett. God bless you, my daughter. Thank you so much. Sitaki kukalisha kwa sababu hata nilikuwa nimeamua. I don't know how Bishop has connected with my spirit that I would want to listen to you because you came to the altar. And please, msijipende. Let it be 2 minutes because I'll make sure. Hata sitaendelea na kuhubili. I'll make sure because I know I carry the deliverance. And there is a prophecy which has come all the way from TCD and it has really encouraged me. And that man of God, ajijui ajaniona, na inasunguka kwa mitandao that there is a lady in Kenya, she was a widow, and God has raised her. So many things ameongea hapo, and I say, God, I am down to earth because he doesn't know me. There are so many ladies in Kenya ambao wanafanya kazi wa Mungu, but akasipesify, akasema, she was a widow, and she raised an altar of God. So in that case, I also feel good also kuongea na nyinyi kila moja nisikie shida yake na tukiomba ninajua Mungu atatenda lakini inaweza kuwa hauko katika hiyo category so ningesoma ili ukisikia kitu nimetaja usikie ni yako utasimama hapa juu tunaongea na ninaombea kuhusu roho ya limitation and this is what I'm going to say mumebarikiwa na our reverend mpigieni makofi mazuri sana na ikiwezekana that's how prophet works manabii wanafanyaga kazi hivyo hawapiganangi hakukuagi na confusion amekuja na kenye nimeandaa na Mungu ni mwema hawa watu ndio ninataka nikisema hitaji yako utasimama hapa ili mapasta wetu watakupanga na ujulikane wewe uko side gani about limitation You fight the same battle, year to year out. Kuna fita umekua ukipigana the same. From January to December 2018, 2019, if you are the person. Umekua ukipigania jabo tu moja. Iwe ni ugonjwa, iwe ni madeni, iwe ni nini. Unaona hii tu jabo, ninakaa nikipigania, ugekua hapa kwa jina la Yesu. Na batu, na kama ninaitana musikuja mutaenda. Kwa sababu, maybe I'm ministering to the wrong people, isn't it? Fighting the same battle year to year. You became a familiar with one situation. Kuna jabo tu imeguzoea. You never make meaningful progress in life. Hakuna jabo ya maana ushaifanya katika maisha yako. You dream being locked up in a room. Nigependa ili hii kasi iwe nyepezi. Watu wa kwanza mtu mwenye anapigana fita moja. Moja unaona hii jabo. Tangia nijijue. Kuna jabo imekuwa ikijirudia maishani mwangu. Iwe ni ugonjwa. Iwe ni fita. Iwe ni jabo moja. Umekuwa ukirudia pamoja na wale wako na familia thing. Hawa watu marabini nigependa uinue mkono wako. We are not online now. Hatuko kwa online. Tumezima ili niweze kumsaidia. Ninaongea kuhusu mtu abaye kuna fit.